Najua ex wangu hakunivunja tu moyo. Alivunja hadi mguu. Alivunja moja. Alikuvunja mguu na akakuvunja moyo. Hakuvunja moyo peke yake. Oh, alivunja na mguu. Kabisa. So uwezi dance. Hiyo ndio shida sasa. Umesalimia ule jamaa? Kabisa. Salimia. DJ 212. Mm. DJ 212. 212. The only DJ mwenye ananga nywele. Ana nywele? Hawezi jua. Hey, lakini kuulize DJ. Mm. Wahenga na waingulia walituambia tu vizuri. Mm-hmm. Akili ni nywele. Kila mtu ana zake. Mm. Una survive aje? Shida ni nywele iko tofauti. Oh, hawakusema ni ya wapi. Niko nazo. Asante. Huyu jamaa anatakanga watu wajue siri zake zote. Na picha nini hapa? Bro, karibu sana kwenye Daima 254. Asante sana. Mm-hmm. But kidogo umeniangusha kidogo. Kwa nini? Like umeandika tu hapa vizuri. Pewa mbili. Baridi. Yes. Nimekaa hapa for 2 hours. Ni baridi tu inanipiga. Sasa I promise you, zile ziko pale, aki nitakupatia mbili. Ni nini hiyo? Taska mbili baridi. Ah, mimi sikunywangi taska. Na kunywanga tu kitu moja. Na wakunywa. Hiyo jenda ingine. Ah, so huyu. How is this? Mulitua wapi tu. Wende umetua. Lakini je, ukoaje jesi lakini. Mimi niko poa sana. Ukoaje kwenye umetoka. Wewe umetoka eneo gani? Hapa tu Nairobi. Nairobi. Mm. Kuna mjalu original wa Nairobi? Mm. Gani? Pale Ayani. Ayani. Ayani ni kijalu. Ayani. Ayani. Siko sure. Tuna kucelebrate sana wewe kama comedian. Mimi asante sana. Kuna makomedians wakikuja hapa kwenye Daima 254 na Tasca. Atuletangi ma DJs because they'll come and do the same thing. Yeah, yeah, sure. Kucheza tu ngoma. Hey. Focus. Let's talk about comedians. Okay. So, tupatie leo bro. Lakini unajua Jesse, before ni commit siko najua like the real impact ya corona until I met you. Hadi ile kitu yetu ya sari. Imeenda iko. Unacheka nini? Yaani Jesse ni kama unaipokea full dose. Lakini usijali. Unacheka nini? Ah, sorry. Oh, this guy is funny. He's funny, bro. Oh, he's the one. He's funny, yeah. Like, hata siwezi ongelelea tumbo. This guy. But ni ukweli. But mimi nashindwa like mna complain like ati tuko broke. Imekuwa tu 1 year tu corona imekuwa. Mna complain mko broke. What do you mean mko broke? Mimi nimekuwa broke the whole of my life. Like so your life is a like, pandemic. Like Jesse, ushaikuwa broke. Adi simu yako inajua uko broke. Like the kind of pop-up messages you get. Yes. Ni kama how to download Tala app. How to increase your Mshwari loan. Yaani unasota hadi unatembea tao hivi unakutana na hawa unajua mabega sawa tao hawa. Yes. Anakuwa na unakuja hivi anaepa. Unakaa tu msoto. Kabisa. Yaani hapo ni unajiwanga ile ni ya physics nasemanga like poles ama like charges repel hapo. Ah, wewe umesota. Ah. But yes, unajua you today actually ndio alikuwa na launch Olympics ndio? Yes. Unajua kitu mimi sijaambia watu ni kitambo ni kuanga serious na maisha. Kitambo nilikuwa anga athlete. Huh? Yeah, for real. Nilikuwa anga athlete. Okay, sasa bado mimi ni athlete but sasa ni maisha ndio inanikimbiza. And actually Jesse, you know, I was to travel to nini Tokyo by the way. But pia nikakaa hivi nikaona by the way mean your teeth from Kisumu. Why run and I can drive? Mimi hata sijaio hujaio na marathon Kisumu. Olympics labda introduce. I could drive. Safari nalo lienda labda. Vasha singeenda. Vasha singe. Wewe je, yona marathon Kisumu? Ni maandamano tu. But at least unakimbia pia kwa hiyo maandamano. Ni ku train polisi kukimbia. Kwa hiyo maandamano tunakimbia na train polisi. Twende.
At least wachangamke. Sikae sana after kikanya. Lakini Kisumu inamaanisha hiyo na jamaa amerushiwa mawe. Akakimbia. Si amehepa hivi. Mawe inakuja na nyuma. Anaangalia hivi na akaenda akaenda mpaka ile mawe ikaisha speed kama. Jaluo my friend. Nice ingia Olympics. Unless askie tiagas nyuma. Toa! Talking about Olympics, yes. Kuna hii race inaitwanga hii ya kuruka hii. Unajua eh? Kwa Kiswahili sanifu. Yes. Inaitwa mbio ya kuruka viunzi na viunguzi. Ah? Ha? Nimesema nini? Viunzi. Kuruka hiyo, hiyo. Viunzi na viunguzi. Usimalize ya pili hiyo viunzi kuruka na hiyo viunzi na maji. Aya hiyo sasa. Yes. So unajua hiyo like mademu wa Nairobi wanaweza qualify vizuri sana. Anakuambia venye wanaruka maboyfriend huku nje. So they can really qualify, they can be the best. Aenda wakiruka. Wanaenda wakiruka. But unajua pia, before waenda Olympics, walikuwa na train, sindio? And the, when you wanna train, we wanna train in high altitude areas. Yes. Hope I know, you know why. Why? Okay. For the sake of 212. No, for the sake of Jesse. For the sake of 212. High altitude areas, ni kama milima, it has low oxygen concentration. Yes. So they can, nini? Hiyo wanaweza cope up na hiyo, then wakienda nini kukimbia, hiyo wa need much oxygen, at least wamezoea, sindio? Yes. Pia mina feel, ukitaka kuingia kwa relationship, yes, ama kuoa, kwa ndoa, unahitaji training. Yeah, high altitude. Yeah, high altitude. And the best place in Nairobi, you can train. Like if you are in Nairobi and you manage relationship for 2 weeks. Yes. Ah, ume qualify. Wewe uko sawa. You can date anywhere. Anywhere. Kwanza Nairobi upewe kasichana kafupi. Kafupi hivi. Kasichana kafupi ka wanakuanga na attitude. Maybe ni vile maybe akili inakuanga karibu na nini? Na roho na tumbo. I think hiyo ni ukweli. Hiyo ni si joke. Ah, ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Imagine training a relationship in Nairobi. Nimeona. Una date Nairobi, my friend. Why? Alafu kuna ingine inaitwa relays. Yeah, 4x4 unajua, si ndio? Yes. Ile unapokezana. Exactly. Hiyo sasa. Hiyo sasa ni wanaume wa Nairobi. Like in Nairobi unaanza ku date, unajua huyu na mdate for 2 weeks, namwacha na date ule. Na mwache huo after 3 months, naenda ule mungine. Iyo ni hani alafu over. Pia, kuna kwanga tu wale wamengoja. Ukimwacha washa chukua. Na chukua. And it's true, so unajua pia mimi niliachwa na girlfriend yangu. Tuli break up, siku wacha, tuliacha. Mwanaume achwi, mwanaume huwa achwi. Anameki ya chani. But after 1 hour hivi, niko napana, wacha nirudi tuonge, to solve issues. Kurudi, nikampata in another 6 months relationship. I may move on. Liti. Yes, nitafia mwame Nairobi. Najoko nayo, tuwa tuwezi kosa. Umuli date na ya mkaachana. After 1 hour ni karudi. After 1 hour alikuwa ina 6 months relationship. Imagine. Acha ni kwa beauties. Hizi story hata si jokes. Zingine hata zinaumiza roho. Wee. Experience. Wee ushaitembea Nairobi hivi 212. Unaenda hivi tao. Unakutana na manzi yako. Akiwa na chali yake. Wee. Unakutana. Ndiyo ule chali ya. Mpaka unakutana na mabesho na kombe. Hey, sema bro. Hey, mazee. Hawa kuna rurashe ya udemu. Na ni demu yako. Ako na chali yake. Anaenda rurashio. Sisi tushaifuata mtu kwenda rurashio. Maboys hivi tunaenda rurashio. Muranga. Sitasema ni wapi. Tukaenda Muranga na maboys. Tunapeleka boys wetu kuoa. Tukafika. One of our boys. Akapata mwenye anaolewa na huyu mshetu. Ni demu yake. Na ako retreat na Ivasha. Walienda na company. Naolewa, ni rurashio. Bro, usicheze, inaitwa Kanairo. So bro, Otis, tuogope Nairobi. Tuogope Nairobi. Hey, by the way, we celebrate you as a comedian, a Kenyan comedian, doing great works, na bado utaenda faa sana. Asante sana. Na bado, sindio? Sasa juko kwa Daima 254 na Tasker, wewe utatufungia, unaona kwa ile kamera? Indio ya nyumbani. Utatufungia show, indio ya nyumbani. Ya, ya. Ya, ushaga ama. Unajua amekutanganya anatoka Runda. No, ni ukweli. Unamjua huyu. Ni jirani yetu. It's burning. Just a teamwork. Wacha nimuongeleze kale usikie kama sio. Wewe okay. Wewe mange ni nani? Ah. Nini na hivyo yako le? Tunaona.
Na huyu anajua aendangi ushago. Aendangi ushago. Ajaenda. Siwezi kuambia alipea mimba mtoto wa Osias lakini. Aendangi. Na waenda. Aendangi ushago. Mtoto wa Osias akona bole yake. Sijasema. Kishikwa. Osias. Wakabile tun. Ndio huyu. Huyu tu antu mshike mara mbili. Alafu mwachile mara moja umshike tena mara mbili. Tu antu. Ndio huyu. So tufungie show pale ile ndio kamera nyumbani. Utume salamu na wale mabeshto wote wanakuwatch wajue leo uko kwa mbulu. Before mtu maybe niseme wanaweza nipata wapi? Sema Instagram jacotis254, Facebook jacotis, Twitter jacotis, M-Pesa pia. Mjali wa kwanza kusikia ameitisha pesa hadharani. Naweza wanaweza nipata M-Pesa. Ni M-Pesa shop mahali. So all of you for watching Dema 254 the Tasker, we appreciate you. Thank you so much. Every person wherever you're watching us from, watu wa nimepata wengi wako Instagram wala mecheki. Thanks so much. Ni vile time maituruhusu ningesoma message zenu. But I promise you next Friday, 10:30, a time like now, nitasoma tweet zenu na message zenu. Hata kama itakuwa last week, bado nitaku big up. So make sure next week umekuja na uniambie where you're watching the show from. We want to thank you so much, our director, our producer, Sarah. Thank you so much, our cameraman. Wako hapa. Amechekeshwa na utisi sana. Wengine hata tuangaliwa wanafanya shot zinakuwa ziko clear blurry. But we appreciate all of you for watching us this Daima 254 na Tasker. Our guest comedian tonight. Jacotis. Sema na confidence. Jacotis. Jacotis. And of course.